Zigon mem kutama. Mume wetu yupo? Masha. Masha. Njoo na mgeni. Mgeni gani wewe leo sija kwa na expect mgeni. Mhm. Be. Una mgeni? Njoo, unaenda wapi njoo? Masha njoo. Niambie, ka. Hebu nieleze nini maana ya hii? Please. Please. Mwambie ukweli. Naomba nielewe, please. So, nikuwa nakuelewa sometimes. Nakuomba tu leo nielewe tu for the first time. Unielewe tu leo, niende nimuongeleshe, then nitakuja na ku explain. Please. Please do. Nakuomba. Sawa. Sawa. Sa wewe ni nini anakuleta huku? Si mambo yote ulikuwa tumemalizana huko. Hebu achie hapo. Eh? Mtanyamaza aje na wewe ulikuwa. Kwani kombeza mimi na ihali makosa ni yako? Hm? Sasa wewe si tulikuwa tumeongea mambo tulikuwa tumemalizana huko. Sasa ndio umekuja na bug. Mzigo, unajua mimi niko na familia hapa, ni aibu gani na kija kwangu huku jua una familia. Hulipi nyumba tena, chakula hunipi tena, matumizi hunipi, simu zangu huzishiki. Ha? Alafu kisha wataka kunipigia mimi makelele, makosa ni yangu ama ni yako? Sasa basi ongea pole. Niongee pole pole aje? Ha? Mimi hapa sibanduki, nimekuja kuishi. Basi. Hakuna cha kunyamaza. Ongea pole pole. Unaona haribu. Umeanza kunigombeza mimi ukijua utayaweza. Ha? Siendi kokote. Hapa sibanduki, nimekuja kuishi. Sibanduki mimi. Ubanduki, si ndio? Banduki? Sibanduki. Ubanduki. Darling, siye nikikosa kushika simu kuna shida. Hapana. Sasa una jam kila time, so unajamisha mtoi hata princess ana jam. Maana tuwe ifaya kuwa na jam saa hii. Maana kwa mkubwa. Kwa jume umekula ama? Sijakula. Hujakula? Lucky. Lucky. Mama Junior. Mwanzako anasikia njaa. Nasikia njaa. Bibu muandalie chakula. Kule pamoja. Sawa. Watulia sasa unaona hii, kila mtu anafurahi umekuja. Unaona hata hakuna shida, bibi yangu tayari ameenda kuandalia chakula. Leo nakuja hapa na makelele, makelele, unaharibu. Furahi ya maisha. Thank you.
Litania yangu ya kumsahau mume wetu. Hebu onja. Sije kaniwa na princess. Goja, nichilie bagi yangu kwenye rumi yangu. Tuendele, daddy. Chakula chenyewe kitamu. Kini hapo nitakuwa natakiwa hivi kila siku. Mbona huli? Na venye chakula ni tamu. Kama utaki kula. Ni sawa, kama utaki. Nikimaliza hii nitafuta nikule hiyo. Ya least princess akuwe mkubwa. Unaenda wapi? Ni sawa, utanipata tu hapa baby, siendi mahali. Lucky! Nataka maji ya kunywa. Mbona sitaki maji? Niletee juice. Umeka nini kwenye hii soda? Huu ni wa soda, mami. Kwani umeniwekea nini? Ni soda. Kunywa soda. Umetaka soda? Utakunywa hii soda. Mwanamke shetani! Mwanamke huyu! Keti chini kunywa soda. Unataka soda? Unataka kuolewa? Si ndio? Hii mwili yako inakudanganya. Umejiona vile uko hivi unaezana na mimi, si ndio? Unaweza? Unaezana na mimi, si ndio? Mtoto, kuja hapa. Wewe mtoto. Unatoka kwa nenda wapi? Niache. Kuja hapa. Kuja hapa. Niache. Kuja. Kuja kwa mimi. Kwanza hii tumbo tutaka. Niache. Nenda wapi? Tafuta mtu saizi yako. Mimi naenda hapa bila viatu. Sitaki kuolewa, si by force mimi. Nimeenda mimi.